Even if you find your jing again, you. Hello? Yeah, nakusikia. Nani mwenzangu? What? Agi? Okay, nishakufahamu. Shida yako nini? Come on, unanipenda kivipi yagi, unanipenda kivipi, mbona unataka kunielewa lakini. Ya kwa tumepotezana lakini mwisho wa siku. Sikia nikwambie kitu kimoja yagi, mapenzi hayalazimishwi. Usinilazimishe nikupende, usinilazimishe nikupende, wewe unanilazimishaje mimi nikupende? Mapenzi unanichanganya. Kwa hiyo hujawahi kupendwa. Sasa kama ushawahi kupendwa, kwani lazima mimi nikupende lakini? Sasa sikia nikwambie, tukistaarabu. Toka leo futa namba yangu, sitaki mazoea na wewe. Iwe mwanzo na mwisho kunitafuta. Ukiwa na pointi nyingine za kuzungumza za maana nitafute. Ila ukitaka kuzungumza mapenzi, usinitafute kamwe. Nione kama waka yako. Pumbavu. Kumbe binti mshenzi eh? Shanivurugia siku huyu. Shanichonga yendi hapa, shanivuruga kichwa. Halo? Halo? Naam. Nani mwenzangu? Okay. Lucy? Okay. Za masiku? Una tatizo? Tatizo gani hilo? Bosi wako amekufukuza? Amekufukuza? What? Amna shida. Njoo nyumbani, njoo. Chukua boda kulete mpaka kwangu hapo. Naam? Siku ile nilikuelezea hapa nyumbani napokaa. Njoo, chukua boda kulete. Njoo nyumbani, njoo, hamna shida, usijali. Haya poa, hamna shida. Da. Hodi.
Karibu tupo. Asante. Ah, Lucy. Karibu sana. Asante. Karibu sana. Asante. Tupo. Usijali hapa na nyumbani. Karibu sana. Ah, Lucy. Abe. Karibu sana. Asante. Hapa ndo nyumbani kwangu. Kwa usijali. Jisikie kama umefika nyumbani, sawa? Sawa. Okay. Ah, Lucy. Ah, karibu sana. Hapa ndo nyumbani kwangu, unapopaona. Bila shaka nimeshakwambia. Yeah, okay. Ya leo nikuta mimi ndani ndio kuelekea. Sina haja ya kurudia tena. Nasema pole sana. Asante. Na koko nimepona maana ile siku pale sokoni tulikutana tu kule gengeni. Sikujua kwako na siku zote ni huwa nakuona tu sijui kwako. Nimefurahi sana kufika kwako na kukupaona. Nashukuru kwa kunipokea. Ah, Lucy. Ah, kwa hilo sijali. Kwa tutaishi hapa wote hadi mpaka jambo lako litakapofanikiwa, sawa? Sawa, nashukuru. Usijali. Karibu sana. Jisikie yani hapa kama nyumbani kwako, sawa? Sawa. Hamna shida. Sasa mimi ngoja niingie kwanza chumbani mara moja. Narudi sasa hivi, sawa? Haya, sawa. Usijali tu. Wow, sasa. Hakika tu kumefika kwenye hii nyumba, mambo yamebadilika. Najivunia uwepo wako. Bila shaka umepika chakula ninachokipenda. Si eti eh? Naona. Ila hakuna chakula ninachokipenda zaidi kama chakula chako. Acha utani bwana. So utani. Ila. Nazungumza hayo kutoka katika kilindi cha moyo wangu. Okay. Ngoja tuone mapishi yako leo yapoje. Naanza kula mimi, alafu nafuata wewe. Hapa, kweli nimepata. Kinachofuata. Alex, nikwambie kitu. Niambie, nisiposikia maneno mazuri kutoka kwako nikasikia wapi? Nakupokea vizuri. Sasa nisipokee majibu mazuri kutoka kwako nikapokea wapi? Benki yao. Unajua neno gani kama likiwa baya? Sina wa kama kwako inaweza ikatoka neno baya la kunidhuru mimi. Alex, mimi ni mzito. Mzito? Eh. Niwezekaneje hizo? Kwani? Unajua ulichofanya siku ile? Mara moja tu. Sisi kukipona ulichofanya. Kwani? Zai. Toka nilipoingia muda nishawahi kutoka. Ah, hapana.
Kwa hiyo siku hiyo ulikuwa unafanya majaribio au? Sema hivyo zaidi. Sasa. Mimi naanza kitu kimoja sasa hivi. Unajua mimi tumekaa muda mrefu sana. Alafu tunafahamiana mimi. Mimi nataka nikuoe mke wangu kabisa. Nafurahi kusikia hivyo. I think leo nitoka kazini. Nitapeleka posta. Nitamtuma mshenga apeleke posta kwa. Nafurahi kusikia hivyo. Basi, asante sana kwa chakula. Asante kwa shukuru mwangu. Mtarajio. Mala hii tayari. Si mwangu mtarajio bwana. Sawa bwana makijacho. Ah. Basi, asante kwa chakula. Mr. Rombo? Na bosi. Vipi lakini biashara inaendaje? Ah bosi, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, biashara inaenda vizuri. Ina wateja wako wale wanipigia simu kama niwapokee. Niwapokea, wamechukua mzigo, wameondoka. Yeah, Mr. Kombo alifika eh? Mr. Kombo. Ah Mr. Kombo yeye alifika lakini muda uko umeshaenda sana. Ila mzigo amechukua. Ah mzigo amechukua lakini mpira kidogo. Sasa itabidi kesho upambane umkamilishie mzigo. Basi samahani nilikuwa nishapokea hela yako kwenye account sasa kidogo kama angekosa mzigo isingekuwa ni vizuri. Vipi lakini samaki wanapatikana baharini? Wapo la kusema samaki baadhi. Okay. Okay, sasa fanya kitu kimoja. Iko hivi. Waambie wale vijana wazuani wapige kazi. Kweli. Maana tunawekeza pesa ili tuwe pesa. Kabisa. Ujue wewe sasa hivi sio kama mfanyakazi wangu. Hapana, wewe umekuwa kama ndugu yangu. Yaani kama kaka yangu, kama mdogo wangu. Yaani ndugu yangu wa karibu sana. Kwa hiyo nilikuwa na omba kitu kimoja. Kabla ya kupita kwenda nyumbani sasa hivi. Nataka tuende pale moja tupate mbili mbili tatu hivi. Ili kila mtu aende nyumbani akiwa safi kabisa. Eh kweli bosi wangu. Ah ila kuna kitu kidogo. Unaona hii friji? Ni matatizo kidogo. Kuna nyanya fulani hivi. Hii hapa. Eh kuna nyanya fulani hivi hii ya ya kuleta moto huko. Kwao nahisi kama vile imeharibika, haribika friji. Yaani samaki hazigani vizuri. Si unajua samaki zisipoganda vizuri wazingira zinaharibika. Okay Rombo, usijali. Nahisi next week nitaagiza friji jipya litafika hapa. Hili hapa litunze tu kule hivi store. Tukipata muda fundi akipatikana tutalitengeneza lakini kipindi hicho friji nyingine lipo ambalo linafanya kazi. Ah okay, lakini bosi alijaribika sana. Kitu kidogo tu. Kukupa kwa fundi lakini jinsi ulivyo bosi wangu una pesa nyingi. Sasa hivi friji ziko hivi shazi tu. Usijali, unajua hii ni kazi ambayo tunaitegemea na ndio tuingizia pesa. So kila siku atarejea samaki. Sio kafika hapa tena akakuta samaki hamna. Mzani huyu hapa anapima samaki lakini mwisho wa siku afika hapa anakuta samaki hawapo. Hawezi kutuelewa, atakuwa tunafeli. Tena kweli kabisa bosi wangu. Wewe cha kufanya fanya haraka. Mimi nilikuwa natoka mazoezini hapa chapa. Eh. Niweze kufika nyumbani. Wai tukapate mbili mbili tatu pale hivi. Kwa bosi wangu usijali, nipo kuelezea kwamba nyumbani kuna binti ambao niko naye nyumbani lakini kuna vitu baadhi amenipigia simu kidogo na shida na mimi kama dakika moja tu. Alafu nageuza na kuja tunaenda piga moja mbili. Sasa sikia. Fanya kitu kimoja. Gari iko pale, ufunguo uko pale. Washa, tembea 100 speed 100. Na kazi nyingi za kufanya, mke wangu ananisubiri nyumbani. Hii nimekupa offer tu kama mfanyakazi wangu, kama rafiki yangu wa karibu. Kwa hiyo usiniangushe, fanya chap chap tuanze letu. Mingo yenu inakagua kagua hapa naangalia mambo yanaendaje, kazi inaendaje. I think fanya haraka. Yes. Okay, I see you later. Yes. Lucy. Abe. Lakini nasikia njaa njaa inaniuma tumboni, afu nimechoka sana yani.
Bibi, umepika nini hapa? Utakiona tu nikishatenga. Ah. Mhm. Basi poa. Ngoja nipeleke hivi vitu chumbani kwanza. Haya poa. Haya. Mr. Rombo, karibu chakula. Asante sana Lucy. Ah, okay. Muda wa kusorolewa msosi. Pika ubwabu wa leo. Nah, ila wewe. Wanakona napenda mchele sana. Niombe basi chakula. Aya, basi tufumbe macho na mimi. Aya. Mungu Baba uliyoko mbinguni, baiki chakula liki andana ambao naenda kutumia. Mungu Baba, baiki chakula liki andana naenda kutumia. Udambu kusumia kutumia. Amina. Amina. Ajanepo ubwabu hao, kiu meomba ubwabu. Unaenda vizuri, unashuka vizuri. Nah, I see. Nah, ubwabwa huu jamani mtamu. Nah. Dada Lucy. Ben. Usema kwamba unajua kupika sana. Unapika vizuri mno. Hmm? Inafika hatua mpaka chakula chako nakuwa nataka kusinzia hivi. Unaweka nini? Labda ulikuwa na usingizi tu tangia hapo. Usingizi? Wewe mtaalamu kupika chakula. Unaona semaje? Mtu yote msomi anajua ana lazima ajue kupika chakula vizuri. Imaze yako tu haya. Sasa mbona uli? Nakula. Ah wewe, ona uli. Labda ndo hauja, lakini mimi nakula kama kawaida. Kweli? Mhm. Da. Hapo ni kwa mimi kitu kimoja. Hata ni ile sehemu nyingine hotelini wapi. Yaani si useme sinisemeje. Chakula yani akiingi tumboni, lakini ikiwa chakula ulichokipika mwenyewe, yani nalizika nafsi yangu na kwa mimi kama nilikula chakula. Mhm. Si sijajua nini mapishi yako au? Hata si kweli, siamini. Mm. Kwamba ule chakula sehemu nyingine afu kumbuke chakula ambacho ulikula hata juzi au jana. Eh. Hey. Ah, na uongo. Bila Lucy. Kuna kitu kimoja nataka nikuambie. Sasa nielewa. Kitu gani hicho? Ah, Lucy. Najua tangu umekuja hapa. Tunataka ibani miezi 4. Sikia Lucy. Lakini kuna kitu ambacho kinanisumbua sana kwa moyo wangu. Nashindwa kufanyaje? Alafu nashindwa kukuambia ukweli, Lucy. Kitu gani hicho ambacho unashindwa kuniambia? Yaani wewe ni msichana mzuri sana. Tangu nizunguke kote sijakuwa msichana kama wewe. Unapika chakula, unakipenda na kila vizuri. Lakini Lucy, sema ukweli. Nashindwa kuvumilia. Unaonaje Lucy wewe kama mpenzi wangu? Tukaoana, tukawa mke na mume.